Habari za muda huu ndugu wapenzi usikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kuelekea mchezo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premium League kati ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, masimu wao wakubwa watavana siku ya Jumatano majira saa 11 pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi hiyo imepangwa kufanyika jioni siku ya Jumatano pale Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni. Kufuatia mchezo huo, kamati ya waamuzi pamoja na bodi ya ligi na TFF kwa ujumla imefikia maamuzi ya kiwango cha dunia, maamuzi ambayo tumezoea kuyashuhudia pale nchini Misri. Ligi kuu ambayo imefika na kupiga hatua ikihesabika ni ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, ligi ya Misri, ambapo dabi yao walifikia makubaliano ya pande zote tatu ya kuamua kwamba kila itakapofika dabi ya Misri kati ya National Ahli pamoja na Zamalek watakuwa wakitoa waamuzi kutoka nje ya mipaka ya nchi hiyo. Dabi hiyo ina zaidi ya miaka 3 waamuzi wanatoka nje ya mipaka ya ardhi ya Misri na kuja kuchezesha dabi hiyo. Waamuzi ambao umechukuliwa na TFF pamoja na bodi ya ligi na bodi ya marefa wameamua kuwatoa marefari 4 kutoka pale nchini Misri kuja kuchezesha mchezo wa kesho Jumatano majira ya saa 11 za jioni, dabi ya Kariakoo yenye hadhi ya kimataifa hivi sasa. Dabi ambayo inakwenda kupandishwa hadhi na isitoshe inaweza ikaja kufika hata ubora ikawa dabi namba 1 barani Afrika. Ikumbukwe mpaka hivi sasa dabi ya Kariakoo ni dabi namba 4 barani Afrika kwa ukubwa. Hii inakuja mara baada ya kesho ambapo marefari kutoka nje watasimama katikati ya uwanja. Tunaenda kuiongezea thamani dabi ya Kariakoo pamoja na mpira wa Tanzania kwa ujumla. Ikumbukwe Tanzania hii ndo kwa mara ya kwanza inafikia hatua ya kutoa waamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kuja kuchezesha ligi kuu Tanzania NBC Premium League, hali ambayo inaleta msisimko mkubwa. Mechi yenye hadhi ya finali, mechi yenye kombe uwanjani. Mmoja anahitaji sare, mwingine anahitaji kushinda ili kutangazwa kuwa mabingwa. Ikumbukwe tofauti ya kati ya Yanga na Simba ni tofauti ya pointi 1, mmoja akiwa kileleni kwa tofauti ya pointi 1, mwingine akiwa nafasi ya pili kwa tofauti ya pointi 1. Wote wanautaka ubingwa wa NBC Premium League kwa hamu na mali. Wote wanahitaji ubingwa kwa tone la jasho na damu. Mechi ya kesho ni mechi yenye msisimko mkubwa. Mmoja akihitaji sare tu au ushindi, mwingine akihitaji ushindi ni lazima ashinde ili atangazwe kuwa champions wa ligi kuu Tanzania NBC Premium League kipindi cha 2025-26. Tuendelee kufuatilia channel hii kwa habari nyingi zaidi za kusisimua kuelekea mchezo wa kesho. Nani ambaye anaweza kutoa ubingwa? Kumbukwa dabi iliyotambao kwa takriban vipindi viwili mfululizo na mpaka kufikia hatua ya kipindi cha 3 kuwa hakuna yoyote atakayetoroka katika dabi ya kesho Jumatano siku ya tarehe 25 majira saa 11 pale Benjamin Mkapa. Amesema rais wa nchi. Wewe nani ambaye unaweza kupinga maamuzi na heshima na matakwa ya rais wa nchi? Ni lazima kila klabu iwasili saa 11 kesho majira pale kwa Mkapa na kupiga mbungi ambalo litakwenda kuacha historia katika bara la Afrika pamoja na Tanzania kwa ujumla. Watu wanatamani kuona nani ambaye anaweza kuchukua kombe mbele ya mwenzie. Ikumbukwe mechi hii ilifanyika miaka 1974. Wengi tulikuwa tujazaliwa wala hatujui lini tutakuja duniani. Hivi sasa ni fahari tumepata kushuhudia dabi ambayo inakwenda kuamua ubingwa. Hivyo macho na masikio na wapenzi ni hapo kesho majira saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asiyeweza kufika uwanjani basi na atege redio yake pamoja na runinga yake akae kutazama msisimko ambao unakwenda kusimikwa kesho siku ya Jumatano pale Benjamin Mkapa wilaya ya Temeke. Usichoke kunifuatilia katika channel kwa habari nyingi za kusisimua na za kuvutia.